uelewa mdogo wa jamii, kwamba unakuta anapewa majukumu mengi ya nyumbani, anaporudi hapati nafasi ile ya kuendelea kujisomea. Changamoto nyingine ni ukosefu wa hizi huduma za ushauri na unasihi, huduma za kisaikolojia, ambapo unakuta kwamba mtoto wa kike hajahudhuria masomo kwa muda mrefu, na ukisema ufanye ufuatiliaji kwa karibu, utakuja kusikia kwamba labda alipata ujauzito na haijulikani labda alipo au nini kinaendelea kuhusu yeye. Lakini elimu ingeendelea kutolewa juu ya haya masuala, namna gani ya kumshauri na namna gani ya kumweka karibu, ni huduma gani anatakiwa apate huyu mwanafunzi, endapo ingeweza kumsaidia hata baada ya kujifungua aweze kurudi shuleni. Miongozo imetoka ya kuwaruhusu watoto wa kike warudi shuleni baada ya kujifungua, lakini inaonekana miongozo bado elimu haijawafikia walimu kwa ufasaha. Bado walimu wanaogopa kuwapokea watoto, bado hakuna zile huduma muhimu ambazo anatakiwa kupewa mtoto ili na yeye kujisikia huru kurudi masomoni na wenzake, namna ya kumpokea huyu mwenzao ili waweze kufanya vizuri kwenye masomo. Haiwezekani jamii, familia iwe ina msomi, yani ina mtu ameenda shule wa kiume, lakini wale wa kike wanaofuata, wazazi wanaweka sheria kwamba hawa wa kike haina haja waende shule, waendelee zaidi. Wale watu wenye elimu hizi katika maeneo yale, kuanzia kata, kuanzia nini, lazima wasimame kuelimisha wazazi wao kwamba elimu ni kwa kila mtu na hakuna kukatisha masomo kwa sababu ya mali. Unajua zamani ni tofauti na sasa hivi. Hata hizo mahali unazozitaka sio zile nyingi kama za zamani. Kwa sasa hivi elimu, elimu, elimu. Wale watu wa kule ambao wameelimika wawe sehemu kubwa ya kuelimisha jamii zao, ili tuepukane na huu ukatili ambao hautakiwi kuendelea katika miaka hii ya sasa. Wito wangu kwa serikali ni kuwa accountable, kusema kwamba mpango wetu ni huu, tunaenda kutekeleza hivi. Basi njia mojawapo ni kuweza kutenga fedha inayoakisi mahitaji ambayo yamewekwa ama yale mipango ambayo imewekwa, na hii ikiwemo kuongeza kwa bajeti ya elimu. Na hiyo ndio kazi ambayo tumekuwa tukifanya kwa muda mrefu kama Haki ya Elimu. Na si tu bajeti ni mlengo wa kijinsia. Changamoto wanazopitia watoto wa kike hizi zinaweza kuzungumzwa kwenye bajeti ambayo inapangwa kitaifa, na hii ni kazi ya mwaka kwa mwaka. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukifanya kazi na halmashauri mbalimbali hapa Tanzania. Tunafanya kazi zaidi ya wilaya 20 ambapo kokote tunawajengea uwezo hawa maafisa wa mipango kwenye uelewa juu ya masuala ya bajeti ya kijinsia, na walimu na watu wote wanaohusika kwenye masuala ya elimu. Kwa hiyo tunaamini kwamba bajeti hii ikiwa na mlengo wa kijinsia, changamoto kubwa sana hususan zile za mashuleni za kupata elimu iliyo bora zinaweza kutatuliwa. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini kwa wanafunzi wenyewe ni kuwajibika, wawe na malengo ya maisha yao, pia kuweza kujua nini wanataka kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Juhudi tu zinatakiwa ziendelee kutolewa, elimu zaidi inatakiwa iendelee kutolewa kwa walimu, kwa wazazi, kwa wanafunzi wenyewe juu ya haki za mtoto. Wazazi waendelee kutoa huduma, kutoa mahitaji muhimu kwa wanafunzi bila kubagua huyo mtoto wa kike au wa kiume. Lakini pia hata miundombinu inayowekwa iangalie usawa kwa wote, vifaa vya kujifunza, vyoo, maji, vyote viangalie mahitaji ya wote wawili bila ubaguzi wa kike wa kiume. Elimu inayozingatia usawa wa kijinsia inawezekana.